au siku ya tisa ya Arafa, siku ambayo kwamba mahujaji watakuwa kwenye kisimamo cha Arafa. Waislamu wasioiji kwa wao ni sunna kufunga siku hiyo, siku ya tisa ya Dhulhijja, kabla ya kuingiliwa na Idi ya kuchinja. Ni siku ambayo kwamba nayo sio ya Muislamu kuiacha kwenye kuifunga sunna. Masiku haya kumi ni ruhusa kufanya ibada yoyote ile ambayo ni jaiz, ina mashiko kidini, awe Muislamu ni mwenye kuitekeleza, inampa jaza na thawabu yoyote ile. Lakini pia kufunga sunna ya siku ya Arafa, tumsikilize Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam kajibu nini baada ya kuulizwa juu ya funga ya siku ya Arafa. An Abi Qatada radhiyallahu anhu qala su'ila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an sawmi yawmi Arafa. Abu Qatada radhiyallahu anhu arda anatusimulia ya kwamba aliulizwa Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie, juu ya kufunga siku ya Arafa. Qala, akajibu, yukaffiru sanata almadhiya walbaqiya. Siku hii ya Arafa Muislamu akiifunga inamfutia madhambi ya mwaka mzima uliopita na madhambi ya mwaka utakaokuja. Allahu akbar. Tizameni ujira huo. Madhambi yaliyopita na madhambi yanayokuja, yote haya ya mwaka. Hii ni miaka mingapi? Ni miaka miwili. Muislamu anasamehewa.